sijui kama tunakubaliana kupatana na kipi hapa. Tuko pamoja? Mimi nataka niseme hivi. Nikimalizia. Leo wakati niliongea na hawa viongozi wenu, akiwemo huyu Kaparo ambaye ni MCA wa kona hii, nikasema kuna wafanyabiashara wale wa chini, vijana na kina mama wa Doldol kule, wengine wa hapa Ilwot, Ilpolei, wengine wa Juakali, wengine wa hapa Segera, na wengine wa Naibor. Na nimesema hawa wafanyabiashara waandikwe majina yao, wafanyabiashara 400. Leo kwa sababu mimi ndio hustler chief, si ndio? Na mimi najua mahasla wamehangaika kiasi. So niko hapa na shilingi milioni 1. Tupatie hawa wafanyabiashara wamehangaishwa na corona, ili waongeze stock ya biashara yao. Lakini mimi nawaambia hivi, mwaka ujao hatutakuwa tunawapatia pesa ya mfuko yetu. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali kwa budget. Tumesema hivi, vile mnapata pesa milioni 100 ya CDF ya kujenga shule kama hii, mwaka ujao tunawawekea pesa milioni 100 kila mwaka, kila constituency, ya kusaidia mahasla hawa biashara yao iweze kuinuka. Nyinyi mnanielewa? Umesikia ile mimi nimesema? Unanielewa, my friend? Yes. Na mimi am a very serious person. Mimi semi kitu msielewi. Tunaelewana jameni, watu wa Pala Kipia? Nyinyi mko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema serikali ni ya mahasla mwaka ujao, nione serikali ya mahasla. Basi mimi nataka niseme asanteni sana. Hiyo pesa nitawachia hawa viongozi, watapanga hawa wafanyabiashara. Mimi nasema asanteni sana, na watakia baraka ya Mungu. Asanteni sana. God bless you. Katuko pamoja. Thank you. Asante sana. Thank you, my friends. Yeah.